Unachua. Wakini wangu kwenda Nairobi wanachelewa mwana. Nimetoka kuwanunulia kaka kuku na ima hindi. Ndo asiende mkono tu. Tunachua zile kuku sote silikuwa hapa wamekula kamalisa. Itakucha uni. Zimbe emba zitakumalisa mwana. Alibita. Aki poleni sana mwana. Mimi nakwambia soko imejaa watu. Alafu sahi kuku ziko na bei. Wanasema tu bei ni ile ile ya sikukuu. Na mbona vitu siko nje? Nyinyi mmemwagilia kiti maji. Alibita. Nini imefanyika? Hapana, ni mimi narudi na vitu zangu Nairobi. Alibita, vile ulikuja na hizi vitu kutoka Nairobi, huko unatuletea? Hapana, nilikuwa nataka ile maisha naishi Nairobi, ndio bado niishi. Hapa ndo nilikuja na vitu zangu. Sikuwa nataka kufeel like niko ocha, nikalie uto tu viti twenyu tu ambao cushions zimeisha, alafu tena kale ka TV kenyu kadogo mtu unaweza fikiria ni CCTV, gosh. Hata una huruma kwa watoto, shubali. Basi siungesi acha Nairobi. Eh? Hao watoto wamesoea miti ya mitaragwa ndio yao ya Christmas tree. Sasa umewaletea hii ya wasungu, sasa umewanyang'anya. Eh? Umewaletea hii kiti mzuri, wamesoea kukaa kwa sponge, sasa umewanyang'anya. Umewaletea TV kubwa na hao wamesoea hiyo yao unasema ya CCTV, sasa umewapokonya. Alibita, usifanyia watoto hivi. Alibita, no yaanza. Please, please. Mimi unaweza kunifanyia hivyo? Mimi mwenye nimeficha siri zako. Hakuna mtu yote anachua siri zako ile ile wakati ulikuwa unaishi hapa. Mimi nimewahi kuambia mtu yote vile mlikuwa mnaenda kujificha na chief kwa mandisi. Nimewahi? Nimewahi. Mimi nimewahi kuambia mtu yote vile umejikojolea kwa kitanda mpaka ukakukua mtu mzima hivi. Siri mimi ndo nilikuwa nakufichia. Nilikuwa natoa mattress na anika nje. Naambia watu ni mimi ndo nakojo wangu. Nimewahi kuambia mtu Alibita. Alibita, mimi nimewahi kuambia mtu yoyote vile huko Nairobi mahali unaishi umewekwa na pwana ya wenyewe na hako na pipi na watoto sapa. Nimewahi kuambia mtu yoyote Alibita. Thanks for everything. Kehedia, Major, please kujeni mnisaidie kuweka hizi vitu. Mnaenda. Kehedia, Major. Si mimi ndo mtabaki na mimi hapa. Mna collaboration na mtu wa Nairobi. Sawa basi. Na nyinyi mkiingiza hizo vitu ndani, muende naye Nairobi. Na mimi nasema kila kitu inaweza kuenda, lakini hii TV haitoki hapa. Mnaweza baki na kila kitu, but lazima niende na TV yangu. I need my TCL TV experience. Hata sisi tunahitaji hiyo TCL experience. She, kwani sisi si watoto wa watu? Nyinyi mnajua nini kuhusu TV? Hii TCL yangu iko na HDR 10 for picture quality, cinematic sound, edgeless design na bado ni 4K. Hizo vitu sote umesema pia sisi tunataka. Ingiseni hivi vipi ndani. Ingiseni. Mumisha kuku. Kwenda huko. Hata una tap. Mnakucha hapa. Kwenda. Unakucha hapa kuonjesha watoto wa nyumbani maisha ya Nairobi. Alafu mnawapokonya. Mtalipatia TV yangu. TV tani mwizi. Wizi, inspire greatness, CCL.